Tell your neighbor, ambia wenzako, kumekuchwa. Eko akwa. Kumekuchwa. Kumekuchwa. Hallelujah. Hallelujah. Kumekuchwa. Nakokiwa. The Bible says, andiko inasema, them that sat in darkness, walioketi kwenye giza, they have seen a marvelous light. Wameona nuru ya ajabu. Let me tell you something. Let me tell you something. Something about the light. Kuna kitu kuhusu nuru. There is something about light. Kuna kitu kuhusu nuru. Wherever light comes, it does not negotiate with the darkness. When light comes, it does not negotiate with the darkness. We approach light. We approach light. And this light is Jesus Christ. He is Jesus Christ. He has not come out to negotiate with the items. Jesus did not come to negotiate with your drunkenness. I'm talking about Jesus who has power. I'm talking about Jesus who has power. It does not matter. How long? It does not matter. Who has been inflicting you? We have brought a savior. We have brought a savior. He is able to deliver you. He is able to set you free. He is able to save your soul. Maybe you are wondering, who are these people that are preaching in the night? My God, the Bible says this gospel shall be proclaimed through the whole world and as a testimony for all nations, and then the end will come. Mwisho utakuja. We have brought the word of God. Tumeleta neno la Mungu. It's a testimony. Kama ushuhuda. For the people of Mawanga. We have brought this word. To be a testimony. For the inhabitants of Mawanga. People of Mawanga. You shall not say, I did not hear. You shall not say, I did not hear. Because I was here and I brought the water and it became my testimony. And very soon, the end is coming. The end is coming. The end is coming. Oh, my brother Ras here. Jesus is here. Yes, Jesus is here. Yes, to meet you. To meet you. To meet your family. To meet your darkness. Banana giza. La katunza. Sayaba. And bring light. Meleta nuru. The light of God is here. Nuru ya Mungu iko hapa. And darkness must depart. Na lazima giza iondoke. Must depart. Giza itaondoka. Haina budi kuondoka. The darkness in Mawaka. Giza kwenye hii mji. The Bible says, andiko inasema that
in the beginning. Hapo mwanzo. There was word. Kulikuwa na neno. The word was with God. Na hiyo neno ilikuwa na Mungu. The word was God. Na hiyo neno ilikuwa Mungu. Let me continue to verse 4. Na ukiendelea katika mstari wa 4. Says the word was life. Na kwamba neno ilikuwa uhai. And the life was the light of men. Na uzima ulikuwa nuru ya wanadamu. We approach this light. Tumeleta hii nuru. To approach this light. Tumeleta hii nuru. And this light is Jesus. Na hii nuru ni Yesu. He was there in the beginning. Alikuwa kwa mwanzo. Before your family. Kabla ya familia yako. He was in the beginning. Alikuwa mwanzo. Before your business. Kabla ya I was speaking to someone. Alikuwa anaongelesha mtu. And he was saying. Alikuwa anasema. You see, I have opened a shop. Nimefungua biashara. And customers do not come. Na wateja hawakuji. Wanapita tu wanaenda duka nyingine. They are just bypassing my shop. I told the person. Nikamwambia yule mtu. People do not see in darkness. Watu hawaoni kwenye giza. People does not see in darkness. Watu hawaoni kwenye giza. You want people to see your business? You must have light. You want people to see your business? You must have light. You want people to see your family? You must have light. And we have brought the light. We are not selling anything. We have bought it for free. Just come. It is another time. Ni wakati mwingine. That you want to hear from the Lord. Tunataka kusikia kutoka Mungu. Oh my God. Hey, Baba yangu. Jehovah is about to speak to us today. Jehovah anataka kutuongelesha. He's about to speak to the people of Mawanga. Anataka kuongelesha watu na wakazi wa Mawanga. Open your ears wherever you are. Fungua masikio yako popote ulipo. And hearken to the Lord. Na sikiza Mungu. Because he is here. Kwa sababu yako hapa. To minister to your soul. Autumia nafsi yako. Do not keep quiet. Usinyamaze. Do not be left out. Usiachwe nyuma. As others are turning into light. Wengine wanapopata nuru. Hallelujah. Hallelujah. Salvation is for free. Yeah. Wokovu ni bure. Ourselves have been saved by grace. Sisi wenyewe tumeokolewa kwa neema. And we have made up our mind. Na tumeamua. We cannot experience light alone. Hatuwezi patana na hii nuru peke yetu. We must bring it to the people. Lazima tuletee watu wa Mawanga. It burns from the inside of us. Inachoma kutoka ndani yetu. We cannot settle. Hatuwezi tulia. Until you hear this word. Mpaka usikie hii neno. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Maandiko yanasema. That God sent this word. Ya kwamba Mungu alituma neno lake. It healed. Na ikawa ponya. Hallelujah. Hallelujah. So I believe tonight. Na amini jioni ya leo. That the word of God. Ya kwamba neno la Mungu. As it proceeds to this flesh. Ninapokuja mahali hapa. It's going to heal somebody. Itaponya mtu. It's going to heal a soul. Inaponya nafsi fulani. It's going to heal this land. Inaponya mtu. In the name of Jesus. Jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Any other voices? Sauti nyingine sote. That as the tenders of raising themselves. Zenye zimezoea kujiinua. As times as this. Nyakati kama hizi. You do not have a way again. Amna njia tena. Because the word of God is coming with authority. Kwa sababu neno laja kwa hukumu. To the people of Mawanga. Kwa watu wa Mawanga. So I want to welcome you wherever you are. Nataka kualika popote mlipo. If you can come here, come. Kama unaweza kuja hapa, kuja. If you can come to this place. Kama unaweza kuja mahali hapa. Come and dine with us. Kuja ule pamoja nasi. The word of God. Neno la Mungu. Because the Bible says. Kwa sababu maandiko inasema. Man shall not live. Ya kwamba mwanadamu hataishi. By bread alone. Kwa mkate peke yake. But by the word. Lakini kwa neno. That proceeds from the mouth of the Lord. Itokayo kwenye kinywa
kinywa cha Bwana. It is by the word that is coming to us tonight. Ni kwa neno lijalo jioni ya leo. That man yenye mwanadamu shall live. Ataishi. Jesus, we welcome you. Yes, to kualika. The minister of the word, you can be proceeding. Mudumu aneno na zakuja. The presence of God is here. Wepo wa Mungu ko hapa. The presence of God is here. Wepo wa Mungu ko hapa. Now, Father, in the name of Jesus, Bwana kwa jina la Yesu, we are here, Lord, tuko hapa ya Bwana. Minister to the people of Mawanga. Hudumia watu wa Mawanga. Through your vessel that you are prepared tonight. Kupitia kwa chombo ambacho umetayarisha jioni ya leo. Let the people of Mawanga. Wacha watu wa Mawanga. Be healed tonight. Wapone jioni ya leo. Let their businesses. Wacha biashara zao. Be revived tonight. Zikafufuliwe jioni ya leo. Let the people that are in bondage. Wacha watu wenye katika ukombo. Be freed tonight. Waka seto uru jioni ya leo. You say in your heart. Unasema kwa neno lako. That your word does not come. Ya kwamba neno lako aliji. And return to you the way it came. Na likurejea jinsi lilivyokuja. But it has to accomplish. Lakini lazima lifanye. What it was sent to do. Chenye ulilituma kufanya. So Lord. Kwa hivyo Bwana, because you are sending your word tonight, kwa sababu unatuma neno lako jioni ya leo, to heal thy people, kuponya watu wako, to free thy people, kuwaseta huru, may it be so. Wacha ikawa hivyo, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. I am not coming to preach. Sijakuja kuhubiri. Come on, I'm not coming to preach. I say. Sijakuja kuhubiri na kuambia. I just present apparatus. Nimekuja kuleta vifaa. I am just an operator. Mimi ni kifaa. Hey! Oh no! Wow, Mawanga. I was a sinner. Nilikuwa mwenye dhambi. I tell you. Nakwambia. I don't have a good history. Mimi sina historia njema. Come on. Yes. Sapa katalima. Sala badagada. You want me to give you a good information about me. Unataka nikupe historia njema kunihusu. My brother, I don't have. Kaka yangu sina. I don't get download hakuna. Even if you download the subscribe. I am just that what I am. Mimi niko chenye niko. Kiumbe dhaifu. Mimi ni kiumbe dhaifu. I am just a weak vessel. I am a vessel. Mimi ni kiumbe dhaifu. But what is inside me? Lakini chenye kiko ndani yangu. What gave me strength? Mwenye alinipea nguvu. I am speaking of a lie. Ninaongea kuhusu nuru. I am not outside about the building. Siongei kuhusu kutoangalia. Nasema hivi. I am saying this. Sijatoka kuangalia. I'm not from beyond. Come on. Hear me, Mawanga. Nisikize Mawanga. Even if I take you to my own place. Hata nikikupeleka kwetu. My friend, if I was to save you. Rafiki yangu kama ningekuwa na uwezo wa kukuokoa. I am born in a family of 10 people. Nimezaliwa kwenye familia ya watu 10. And I'm telling you, I cannot provide for you. Nana kwambia siwezi kukupea chochote. So I did not come to call you. Kwa hivyo sijakuja kukuita. Mimi sijakuita mimi. I am not calling you. Pastor Gordon does not call you. Pastor Gordon hajakuita. The people's church is not calling you. Kanisa la watu halijakuita. Because hata tuwezi toshia pale. Because hata injili hata kanisa yako hatuwezi sochea. Even your church we cannot sochea. Come on. I just came the way I am. Nilikuja jinsi nilivyo. The Bible says in the beginning. Maandiko yanasema hapo mwanzo. In the beginning. Hapo mwanzo. We are in Genesis chapter 1. Tunaongelea
Mwanzo kifungu cha kwanza. Mstari ni wa kwanza. The first is first one. Nasema katika mwanzo. Hapo mwanzo. I am telling you. This is what I'm saying. You see? Oh no. Oh my Lord. I come to realize in the beginning there was darkness. Nimekujua kwamba hapo mwanzo kulikuwa na giza. Usome maandiko kama unaona na kuchezea. You can read it. The Bible says the word was formless and void and darkness. I am telling you, ninasema that darkness in your family. Ya kwamba family yako kwenye hiyo giza kwenye familia. Haina shida. It has no problem. Haina shida. It has no problem. It was there. Ilikuwako. It was there. Ilikuwako. Mimi ningetegemea babu yangu. I expected my grandpa. If I was to benefit from my daddy. Kama nilikwalifaidika kutoka kwake. I am born by an unborn again father. Amen. You can understand that you're cocker. Nasema hivi. I'm sure I am born in a family. I am born in a family. People go to church. Kwetu kwetu ni kwa pastor. But that did not save me. Lakini hiyo ingeniokoa. Sala baadaye. I may not bring a very sweet message to you. Na inawezekana sileti ujumbe mtamu. Mimi hata sikuwa na check. Easy. Kile kile. Hata mimi sikuwa na kitu ya kuambia. I have nothing to tell you. Hata ningekuwa na hiyo singewaambia. Even if I had it, I would not have told you. Even if I had it. Hata ningekuwa nayo. Ningekupea nini? Mbona nikupe? Come on, I'm just a sinner. A forgiven sinner. Mimi ni mwenye dhambi amesamehewa. I wish you can understand this. Sijui kama unaelewa hii. A sinner. Mwenye dhambi. Who experienced light. Mwenye alipatana na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Am I speaking to somebody? Naongelesha mtu. I came to tell you. Nilikuja kukuambia. In that family you are. Kwenye hiyo familia ulipo. Usishangae juu ya giza iko hapo. Don't worry about that darkness. Come on, come and beyond what changes in the darkness. Kuja uone chenye kinafukusha nuru. Giza. Bwana hii. Giza kadaya. Bridge ni in the bridge. Endelea. Aya baraka arusha yada empesha yaga dapokea maandiko yakasema baraka yada kamataka bochi ya baraka and the Lord say baraka yada papa let there be light alimatela. Oh my God, the Bible says the earth was formless. Ilikuwa tu haina umbo. I imagine that the earth without form. Na kuna nafikiria tu injabayo haina tu. Right now we know it is spherical. Tunajua saa hii inakaa tu kasvia fulani. Kiduara. Kama spherical. Ilikuwa kiduara. Unapokea hiyo kitu. Neketari. Kiduaji. Unapokea hiyo kitu. Kiduara. Ya ilikuwa duara. Duara tu. And the Bible says. Maandiko ikasema. That. The earth was formless. Ilikuwa tu haina umbo. Was void. Ilikuwa tu haina umbo. At some point.
pain, I need it to come. In Belisa, it was void. Ilikuwa tu ina umbo. And the solution, najibu, was over in Obaid. Ilikuwa tu juu. Over in Obaid. Apo tu juu. Brooding. Apo inatembea. He was brooding over the face of the water. Alikuwa anatembea hapo. Because the water was in this vacuum. Kwa sababu maji yalikuwa yamejaa huko. The Bible says, andiko inasema, until God said, mpaka ilikaa hapo mpaka Yesu akasema, until God said, mpaka Mungu akasema, let there be, wewe mwangaza, nothing happened. Until God said, nasema hivi hakuna kilichofanyika. Nothing happened. Hakuna kilichofanyika. Oh my God. The word of God is power. Maandiko ni nguvu. And the word from the mouth of God, nasema kila neno ambalo linatoka kinywani mwangu, can he create something? Inaumba kitu. Until God said, mpaka Mungu akasema. Even today God is saying, hata Mungu leo anasema, our God is not dumb. Mungu wetu haongei eti haongei. He can speak. Anaweza ongea. He can command. Anaweza. He can command. Anaweza mudisha. And God said, na Mungu akasema, let there be light. Mwangaza ule. Oh my God. Mekapalisa. A slogan. What is our slogan? We behold the light. What is our slogan? We behold the light. Let there be what? There be light. Let there be what? There be light. Tonight we have no any other business. We carry the word of God. Hallelujah. When I speak, nikinena, God speaks. Mungu ananena. Because I speak his word. Ni kwa sababu nanena neno lake. The problem is you speak other things. Sina ni unaongea vitu vyako. I speak the word of God. Nanena neno la Mungu. And whatever you say tonight, anachokisema leo, is what I will say. Kitu atakachokisema, let there be light. Mwangaza uwe. Now I can receive light. Mawanga pokea mwangaza. Let the business receive light. Biashara zenu zipokee mwanga. Even the atmosphere, hata mbingu, let there receive light. Mwangaza uwe. Let there be a penetration. Uwe na mwangaza. Let there be a breakthrough. Na mpenyo. Uwe na mpenyo. Nasema mpenyo. Let there be a breakthrough. Ma, because we behold light. Kwa sababu tunauangazia mwangaza. Oh my God. Akatelisa. Are they men here? Men that behold light. Akatalama. We behold light. Tunaangaza tu mwangaza. Mawanga. Mawanga. He brought the light. Tuleteta tu. Tulileta tu mwangaza. And this light cannot be. Na hii mwangaza iwezi kuwa. Until we command. Mpaka tuamurishe. I came with the authority of scripture. Nilikuja na hukumu wa neno. And I am commanding let there be light. Na anaamurisha kuwa mwangaza. If your life is void, kama maisha yako hayana umbo, the solution is light. Jibu ni mwangaza. If your life is formless, kama maisha yako hayana umbo, let there be light. Mwangaza uwe. Shabarakata. Elmekatala. Shikabarakata. Sobratema. Let there be light. Mwangaza uwe. The problem is that you are commanding other things. Shida yako unaamurisha vitu tofauti. I carry the word of God. Nabeba neno la Mungu. The sword of the spirit. It is able to penetrate. Naweza penya. It is able to penetrate. Nasema panga huu na penya. Every darkness. Kila giza. In him was life. Ndani yake kulikuwa na life, was the light of man. Na huo na hiyo uzima ukawa ndio mwangaza wa wanaume. That light. That light. Huo mwangaza. That night. Huo mwangaza. That light. Huo mwangaza. Appears in darkness. Unatokeanga katika giza. A darkness cannot comprehend. Nasema hata giza haiwezi kuimudu. I carry light. Anabeba mwangaza. I am a child of the God of light. Huyu ni mwana wa mwangaza. Oh my God. Yes, I am a son of light. Huyu ni mwana wa mwangaza. Jesus is light. Yesu ni mwangaza. He is my everlasting father. Yeye ndiye Mungu wa milele. Therefore I am his son. Na yeye ni mwana wake. Oh my God. Mekatuza. I came to command light. Nilikuja kuamurisha mwangaza. The Bible says, maandiko inasema, they that sat in darkness, wale waliokaa katika giza, and in the shadow of death, hapo katika ukaribu na kifo, they have seen a great light. Wameona mwangaza mkubwa. A great light is here. Mwangaza mkubwa wapa. At the river flow. Parata la deba halio shika parata la deba rekatisha shika parata ya ina ni kama light
tutamrisha mwangaza. Amen. Let me continue. Wacha tufinish, wacha tufinish tukumalu. Hallelujah. Hey, your life might be formless. Maisha yako yanaweza kuwa yana umbo. Maybe your life is void. Yes. Maisha yako yanaweza kuwa yana umbo. Eh, hey, maisha yako yanaweza kuwa matupu bro. Ah, hayana anything. Na usijue unakuwa tu empty. Darkness is nothing. Giza. Darkness cannot challenge light. Nasema giza haiwezi, haiwezi bishana na mwanga. Death cannot go, cannot challenge life. Nasema kipo akiwezi bishana na uzima. Whenever light appears, wakati mwangaza unatokea. Darkness antagonizes itself. Mwangiza inajipea mawaidha. And it goes and disappears. Na inaepa vibaya. Today darkness will advise. Wewe ngiza utajipa mashauri na uondoke. Because light is here. Kwa sababu mwangaza uwapa. Two or three are. Ah, ila mmoja mwakili wapo. The light himself is around. Mwangaza kwa wapo tu. Light is not a matter. Nasema hivi mwangaza ATC kitu tu. It is someone. Ni mtu. He is someone. Ni mtu. Jesus Christ. Yesu mwenyewe. Whenever he appears. Kati anatokea. Darkness goes away. Giza inatoroka. Oh my God. Hallelujah. Oh my God. Kapeka. Oh my God. Impalisa. Oh my God. Yesu. Mission us. Hey. He came to bring light. Tulilese mwangaza. Mawanga. Mawanga. I wish you could know. Natamani ungejua. I wish you could know. The light that is shining here. Mwangaza ambao unaangaza hapa. You need that light. Unataka huo mwangaza. For your life to have form. Maisha yako yawe na umbo. For your life to not be void. Maisha yako yasiwe na umbo. Oh my God. Hallelujah. Why is your life void and empty? Mbona maisha yako yako na utupu mwingi? Because there is darkness. Kwa sababu giza imetawala. And darkness is nothing. Na giza inaendelea tu. God looks. Akati Mungu anaangalia. He sees nothing in your life. Anaona hakuna utupu tu. Because all of you is darkness. Kwa sababu wewe peke yako na wewe tumia uko na giza. Darkness is nothing before him. Na giza nasema si kitu mbele ya Mungu. Unasema andiko inasema. Unajua Bible says ya kwamba giza. The Bible says ilikuwa imejaza ulimwengu. It was built the other. Inamaanisha. It means. Inamaanisha. It means ya kwamba giza si chochote. It means darkness is nothing. Kwa sababu andiko inasema. Because the Bible says ya kwamba ulimwengu. Every the earth au kwa na umbo it was formless. Ulikuwa mtupu. It was formless and it was empty. My God. Kapalis. Your life cannot be remain, cannot remain empty. Maisha yako hayawezi baki hivyo hivyo tu. When you receive light, wakati unapokea mwanga, your life, ah, maisha yako remain empty. Hayawezi baki, cannot remain empty. Hayawezi baki. You receive something. Unapokea kitu. You receive someone. Unapokea mtu. Light. Mwangaza. Hey, hey. He went to Zebulun and Neptali. Akaenda pale Zebulun na Neptali. He never went. He passed by. Alipitia tu. He passed by. Alipita tu. He passed by. Alipita tu. He just passed by. Alipita tu. Neptali and Zebulun. Neptali na Zebulun. And the Bible says. Maandiko inasema. That they that were sitting in darkness. Ah, wale waliokuwa katika giza. They saw light. Waliona mwangaza. Hey, hey. What if he enters? Wakati anakuingia. Kama alipitia tu. My God. Ah, na akiingia kwa maisha yako. Akienda. Akiingia kwa biashara. When he enters into business. Akiingia kwenye masomo. When he enters into kana. Akiingia. Akiingia. Kwenye masomo. In your academy. Later, nuru. It brings light. I want us to present in a minute. Neka palis. Salibra kaza kapata pakata larisa ya lama. Hallelujah. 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 Mwangaza. Nuru. Somebody say mwangaza. Mtu aseme nuru. Somebody say mwangaza. Mtu aseme nuru. Let me tell you one thing. Acha nikwambie kina Paulo akasema. E Paul say. You foolish Galatians. Nyinyi wa Galatia wa pumbavu. Who bewitched you? Mulirogwa na nani? Because. Kwa sababu. These people. Are what claim to be lighter. Wanasema wa nuru. But they are deep. Lakini matendo yao. They were in darkness. Yalikuwa kwenye. The people say. Alikuwa nasema. I am the lighter. Mimi ni nuru. You come to me. Yeyote achaye kwangu. Has no company. Ana. Ana. Siano. Ana usiano. With darkness. Na giza. There is enlightenment. Kuna nuru. There is illumination. Kuna kupewa nuru. That comes with the light.
ukija kwenye nuru. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. There is illumination. Kuna kuangaziwa. Now comes the light. Inayokuja na nuru. And David says. Na Daudi anasema. Abna. Abna. Avineli. Abina. Abna. Abina. Why have you died like a fool? Bwana umekufa kama mpumbavu. Why have you died like a fool? You will judge by what you know. You will be judged by what you know. Utakumiona ujuacho. Mawanga you never say. Mawanga mtasema. You did not hear about the light. Hukusikia kuhusu nuru. And that is what will judge you. Na hiyo ndio itawahukumu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You better come and witness the light. Unaweza kuja ushuhudie nuru. Just come. Jo. Without darkness. Na hiyo giza. And Mary is saying. Na Maria anasema. How will this happen? Itafanyika aje? How will this happen? Itawezekana aje? I don't know a man. Simjui mwanaume. I don't know a man. Simjui mwanaume. You may be asking. Unaweza kuwa unasema. How will this happen? Itakuwaje? And my father is not a bishop. Na baba yangu si kasisi. And even my father. Hata baba yangu. Is a drunkard. Ni mlevi. Come on, begin with Jesus. Aanza na Yesu. Begin with Jesus. Tuanze na Yesu. Understand. Maria kuelewa. There is overshadowing. Ya kwamba kuna kufuniko. That brings fertility. Yenye inaleta mazao. I am speaking of an overshadowing. Inaongelea kufuniko. That brings fertility. Yenye inaleta. When this light comes over you. Inuru ikikuchia. That brings fertility. Inaleta rotuba. That's why the Bible says. Kama andiko inasema. You cannot let a lamb. Uwezi wakisha time. And put it under the bed. Kaweke chini ya kitanda. You have to make it fruitful. Lazima ifanye ikuwe na mazao. Ikae pale inside there. Let this stay at the hill. Hallelujah. Hallelujah. Come on somebody. Mtu. Shout light. Nataka usiuseme mwangaza. Mwangaza. Hallelujah. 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 Baka talisa. Salabaratus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We bring light. Tunaleta nuru. Because his word saved us. Kwa sababu ndio ilituokoa. That is what saved us. Ndio ilituokoa. Mwangaza. Nuru. Kama haikuangaza. It never shone. It never shone. Kama haingeangaza. We would never be. Hatungekuwa hapa. Most of us. Wengine wetu. Let me speak about myself. Acha nizungumzie hata mimi. I was a person. Nilikuwa mtu. Who could not be worthy to stand before the Lord. Mwenye angekuwa angeweza kusimama mbele ya Mungu. But because of the light. Lakini kwa sababu ya nuru. I can boldly say. Naweza kwa ujasiri kusema. Come and witness what I witnessed. So ushuhudie kile niliyoja. Because. Kwa sababu. You can never remain the same. Hawezi bakia hivyo tena. Look at the seventh day of creation. Angalia siku ya saba ya uumbaji. Bible looked at the creation. Mungu akaangalia aliumba. And he said it is indeed good. Na akasema kwa kweli kinapendeza. Where there was void. Mahali hakukuwa na kitu. Where there was formless. Mahali hakukuwa na umbo. There with darkness was all over. Mahali ambapo giza ilikuwa imejaza. At the end of it. Mwisho wake. God looked and said. Mungu akaangalia akasema. Indeed what I created. Nilichoumba. It is wonderful. Kinapendeza. Mungu anakuambia anza tu. God is saying just begin. He began with Abraham when his wife was a barren. Alianza na Ibrahimu wakati mke wake alikuwa tasa. He began there. Alianza pale. Begin with God. Anza tu na Mungu. Begin with God. Anza tu na Mungu. Begin with God. Anza na Mungu. Mawanga anza na Mungu. Mawanga begin with God. Begin with this light. Anza na hii nuru. Begin with this light. Anza na hii nuru. Maybe when watu wasomi wakaenda mbali. It is possible in the place no one studies. But begin with this light. Lakini anza na hii nuru. Begin with this light. Anza na nuru. I remember. Nakumbuka. When my brother. Wakati kaka yangu he was about to go to the university. Alikuwa ingie kwenye chuo kikuu. The neighbors called my dad and told him. Majirani wakaita baba yake wakamwambia. We had a very old motorbike. Walikuwa na motorbike zee. Mzee sana.
very very old. Akamchengelea akamwambia uza tu hii kitu mpeleke juu hauna kitu. They laughed at him and told him just so sell this one and take your child to school. But there was someone who beyond the light. Lakini kulikuwa na mtu aliyekuwa ameona nuru kwenye familia. Hallelujah. Hallelujah. Come on. You can be that solution. You can bring that light. Unaweza kuwa hilo suluhisho. Unaweza leta hiyo nuru. Hallelujah. Hallelujah. As long as I am in my family compound. Ah, kama niko kwenye familia. I always command. Mimi wana amri. Everything must be in order. Kila kitu lazima because what I carry has order. Kwa sababu ninachobeba kimelainika. Ah. Begin with this light. Aisha na nuru. Hallelujah. Hallelujah. Let us raise up our hands. Acha tuinue mkono yetu. The name of Jesus. Somebody, jina la Yesu. Somebody speak a word about Mawanga. Ongea neno kwa ajili ya mtu wa Mawanga. This is day one. Hii ni siku ya kwanza. Tomorrow is day two. Kesho ni siku ya pili. The day after tomorrow is day three. Siku baada ya kesho ni siku ya tatu. And then the climax is on Sunday. Na tutamalizia siku ya Jumapili. And Paul said Paul anasema mimi ni mdini to the Gentiles. Kwa ajili ya missionaries to come here with a reason. Najua missionary mlikuja hapa na sababu. I knew you came here with a goal. Nilijua mlikuja hapa na come on, don't just go back to the school. Usirudi tu shule vile. With that which God sent you with. Na kila Mungu alikupea ulete mawako. Release it. Kiachilie. Release it. Kiachilie. Give it up to man. Speak a word. Ongea neno. Speak a word. Ongea tu neno. Speak a word. Zungumza neno. Speak a word. Achilia neno. Speak a word. Achilia neno. Speak a word. Achilia neno. To this family. Achilia hizo familia. In Mawanga. Kwenye watu wa Mawanga. Ongea usina. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The Bible says Maandiko inasema light is the life. Ya kwamba neno hilo hiyo nuru ndio uzima. It gives life. Inapeana uzima. It gives life. Inapeana uzima. Command life. Amrisha uzima. Among these people. Kwa ajili ya watu. The people of Mawanga. Watu wa Mawanga. Tell them they will arise and shine. Sema watainuka. Mawanga will rise and shine. Mawanga itainuka. Because the light has come. Kwa sababu nuru imekuja. Because the light has come. Nuru iko hapa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The Bible says, everywhere we will possess, popote tutaingia tutarithi. Everywhere we step, popote tutakanyaga, we will possess, tutarithi. Come on, somebody possess Mawanga. Possess several souls. Anza kupossess. Before I come out, I come out. Kabla niende, I will depopulate Ela. Lazima ni I will depopulate Ela. Lazima tu wewe somebody must know. Lazima watu wewe. There is a light. Wachue kwenye nuru. There is a light. Na nuru. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Somebody, don't be silent. Don't be silent. Usinyamaze. Usinyamaze. Don't be silent. Don't be silent. Kwa sauti yako mwambie Mungu. Mwangaza wako. Angaza. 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 Let there be light. The continuous in the name of Jesus. Let there be light. Let there be light. In the name of Jesus. Let there be light. In the name of Jesus. Kuwa na nuru. I am telling you there is a light. Nakwambia kuna nuru. There is a light. Kunayo nuru. There is a light. Kunayo nuru. There is a light. Kunayo nuru. Don't end your life like a fool. Usiache maisha yako yaishe hivyo. Don't live an life of carelessness. Usiishi maisha ya kutochali. When you heard about the message of the light. Ukisikia nuru, injili ya nuru. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. The Bible says as long as I'm in the world. Maandiko yanasema Borake niko kwenye ulimwengu. I am the light of the world. Mimi ni nuru ya ulimwengu. I am the light of the world. Mimi ni nuru ya ulimwengu. The Bible says, Maandiko inasema, that know me. Wale wanaonijua. They will do what that I teach. Wana and the Bible tells me. Maandiko inasema, I am the light of the world. Mimi ni nuru ya ulimwengu. You are the salt of the world. Na mimi ni chumvi ya ulimwengu. Come on, somebody, reflect your light. Nataka uonyeshe nuru. Onyesha hiyo nuru. Onyesha hiyo nuru. In the name of Jesus.
Jesus. Father, we bless you. Father, we bless you. Tunakubariki. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Oh, naimbia Yesu aliyeni vigania ayoyo ya maisha. Praise the Lord. Tupige makofi.